Yeah. Watu wangu wa nguvu, mimi naitwa MC Durga, boy fulani amazing sana kwenye industry. Sasa hivi kuna story ambayo pia yani ni story trending hivi na pia imeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza pale kwa YouTube, yani channel yake Diana B. Na pia kwenye mtandao tu wa kijamii kwa jumla pale Instagram na Facebook. Ni story kuhusiana na inaweza kuwa yani kuna uwezekano wa Mungai Eve na Diana B kuwa hao wawili ni wajawazito. Yani hii ni story ambayo pia kila mtu amekuwa akizungumzia. Hii ni baada ya Diana B pale kwenye YouTube channel kwa cook and reveal kuacha video fulani hapo yake ya cook and reveal wakiwa na Mungai Eve. Ila pale kwenye comment section ya hiyo video ni kwamba kila mtu alikuwa na comment akiwaambia kwamba congratulations Diana B. Na Mungai Eve, kwa sababu ni kama walikuwa na dalili. Sijui maoni yenu ni yapi kuhusiana na haya ama ni mafununu tu, yani watu wanapiga tumbo mbwe. Tungependa sana mtuambie kwenye comment section. Hata pia ukiangalia sana ni kwamba baada ya hivi sasa ni ukiangalia kwenye Instagram page ya Mungai Eve ni kwamba picha ambazo anazipiga ni kwamba most of the pictures anapiga ikiwa ameketi. Hatujui maoni yenu ni yapi kuhusiana na hayo. Na pia sisi tungependa kujudge, ila tungependa nyinyi wenyewe mtuambie kwenye comment section nyinyi mnafikiriaje Diana B na Mungai Eve, je ni wajawazito au vipi, ama ni mbwembwe tu na umbea watu? Atuambieni kwenye comment section jamani. Tuambieni tu kwenye comment section. Alafu pia ukiangalia sana ni kwamba hapo awali ni kwamba kuna interview ambayo Bahati mwenyewe bwanake Diana B ni kwamba aliuliza kwamba inaweza kuwa yani kuna uwezekano kwamba Diana B ni mjamzito, ila alikatana akasema kwamba yeye hajui, ila wangependa sana waende wapimwe ndio waelezee. Sasa ni kwamba nyinyi kwenye comment section tuambieni tu maoni yenu ni yapi kuhusiana na haya. Na nyinyi je, Mungai Eve na Diana B je ni wajawazito ama hizi ni umbea tu za watu? Tuambie kwenye comment section. Mimi naitwa MC Durga, boy fulani amazing sana kwenye industry. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Kila saa tunapoachilia any video kwa kwanza kutazama, na usisahau kubonyeza alama cha kidude ya subscribe button. Yeah.